Unaona kule Sambu maji masafi sana, pia anaweza ponya magonjwa ya ngozi. Wadadisi wanasema ni maji matakatifu. Maji ni neno la Mungu linaosha. Ukiangalia hii mawe ni kubwa sana. Pia kuna maji mengine hapa. Ukiangalia hii sinakaa kama mkuu ya mtu. Kama uangalie vile inakaa. Ni kubwa sana. Mkuu ya mtu. Uone kidole kubwa hii mkuu hii ya left ya right. Ya right. Sasa wakakuja kufanyia hapo mambo yao. Kwa sababu walipata ni maajabu hii. Kweli kabisa yakaa mguu wa mtu. Kabisa hiyo ni mkuu ya mtu hivi. Weka mguu hapo na angalia kidole kikubwa kiko pale. Hivi vidogo hivi viwili unaona. Unaona sasa. Lakini ni ile pale watu wa zamani walikuwa na mguu kama hiyo. Sasa wakakuja wakafanyia mambo yao hapo. Hapa hivi. Wakasema waje tuone iko hapa hivi. Wakatunga hapa papa. Hapa kwa katrili hii. Katrili nyingine hapa. Sasa ndio maana ndio maana ya kwanza hii. Naingia hapa ndani si agomogomo moja mkubwa sana. Muhenze mule. Yesu yenya abantu bebe amulole. Enza majina akakosi. Huo ni muumbaji mkubwa sana baba. Mchanga yuko bana, yuko mchanga safi. Kwa hivyo basi hiyo kimeli nimeleta wageni kutoka sehemu mbalimbali kuja jionee kazi ya Mwenyezi Mungu. Yangu ni hayo. Majina naitwa Pastor Collins Liyai kutoka Nairobi, Pete District, kanisa linaitwa Bottomline PAG. Tumetembezwa na rafiki yetu hapa ametuleta. Tumeona jinsi mawe tatu kulivyo na tumeshukuru Mungu kwa matendo yake makubwa. Asante. Nami naitwa Peter Malemba, mchungaji wa Safina PAG kule Kabete District Nairobi, na tumetembea mawe tatu pande hii sehemu za Kakamega. Tumeona mambo maajabu. Mungu ametengeneza mawe inakaa kama nyumba, inakaa kama nini. Mungu ni Mungu wa ajabu. Tunaona mambo makubwa na tumetembeshwa na marafiki zetu. Tunashukuru Mungu na tumeona jinsi Mungu amefanya mambo makubwa katika ulimwengu. Mambo ya Mungu hakuna anayeweza kubishana naye. Ni Mungu wa kipekee. Ni Mungu wa ajabu. Mbarikiwe sana. Inaanza kwa Arabu na Mungu kiada.
Diamonds all the way from Kirombo TV. Hao ni wageni wetu kutoka maeneo ya Nairobi. Tuko na watumishi wa Mungu ambao leo hii wamesema lazima wakuje wakaone maajabu ambayo Mungu alifanya katika maeneo ya Mawe Tatu. Ukitazama nyuma yangu utaona jiwe kubwa, ili ni jiwe la kwanza. Hapa kuna jiwe tatu, ndio maana yake kukaitwa Mawe Tatu, ikiwa na maana Mungu kubwa kuliko binadamu. So wewe pasi kwa upande wako unaweza sema nini kuhusiana na Mungu kulingana na jinsi umetazama kuona maeneo haya? Nimeona Mungu ameumba vitu tofauti na jinsi tumeangalia haya mawe matatu, kwa ukweli hayafanani, na tena kwa ukweli hayatoshani. Hii ni maana ya kwamba akili ya Mungu haiwezi pimika ama chunguzika. Mungu ako na uwezo ulio mkubwa sana kuliko mwanadamu. So na wewe pasi kwa upande wako pili utasema nini? Nasema nimeona kama mawe umea. Mawe imekuwa kubwa sana, sikujua kama mnaweza ona mawe kubwa aina hii. Kumbe Mungu ni wa ajabu. Na mawe inaonekana ikikua mahali inamea mpaka inakuwa mlima. Nimeona mawe matatu hapa na makubwa sana. Sijaona hivi kama maishani mwangu. Na nimeshukuru na nimeshangaa sana. Na kuna maji juu. Watu watumishi wanakuja pale wakinawa hayo maji wanabarikiwa. Ndio hiyo maji. Kwa hiyo wacha Mungu awabariki, na siku moja mfanye mpango, mtembee mkuje mfike mahali hapa. Na tuna wapendwa ambao wametuleta mahali hapa. Wameishi maeneo haya na wanatembea wakifanya mambo makubwa, kuonesha watu na kufundisha watu. Hapa somo kubwa tumeona katika mawe hii. Kwa hivyo mbarikiwe wapendwa ambao wanatusikiza. Ulikuwa na ushauri wake mtumishi wa Mungu wa pili kutoka maeneo ya Nairobi. Na ndugu Evans, wewe upande wako unaweza sema nini? Mimi upande wangu nasema kazi ya Mungu haikosolewi. Ndio hivyo. Haya ni maajabu. Ndio hivyo. Yatosha vile. Maana unaambiwa mheshimu Mungu, maana Mungu mkubwa kuliko binadamu. Huyu ni Mr. Diamonds all the way kutoka Kirombo TV nikiripotia. Jina langu ni Mr. DMX.